tulianza kulizungumza kule Bububu. Sisi mpango wetu una maeneo 12. Nilianza kuyazungumza kule Bububu, naomba leo Pangawe City Center, the new City Center. Maana tukiyazungumza hapa najua yatafika Unguja nzima, yatafika na Pemba. Au si kweli jamani? Kweli si kweli? Tulianza kuzungumza, naomba niyarudie kwa haraka maeneo tulioanza kuyazungumza. Tulizungumza kwamba la kwanza kwetu sisi ni kuangalia mahitaji ya wakati. Ndio msingi wa sera yetu ya elimu. Hatuwezi kumpa mtoto elimu ambayo hailingani na mahitaji ya sasa na mahitaji tunapokwenda. Na ndio maana tukasema sisi elimu itaanza na mwanafunzi mwenyewe. Kuangalia katika makuzi yake, je, aweko wapi Wizara ya Elimu au aweko wanawake na watoto? Na kuangalia vipi wazazi watashirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba mtoto anasoma na anapata maarifa yanayohitajika. Eneo la pili tukasema ni la mwalimu. Tulisema nchi hii tumefika pahala katika mtu dhalili aliyekuwa dhalili, badala ya kuwa na heshima yake ni mwalimu. Kwa hivyo sisi tunachosema, tulichotangulia kusema ni kwamba sisi wa kwanza, ili uwepate elimu lazima umnyenyue mwalimu. Na tumeyaeleza mengi, nadhani leo si ya kuyarudia tena, lakini ni pamoja na mafunzo yao, maadili, utumishi wao, na kuwa na tume ya utumishi maalum ya walimu ili izingatie mambo mbalimbali na maslahi ya walimu. Lakini kikubwa tukasema itakuwa marufuku mwalimu kwenda kwenye mwenge. Sisi hatutaki walimu wa mwenge. Kama utaendelea kuweko mwenge, sasa sisi tunasema hatutaki walimu wa mwenge. Mwalimu apate heshima yake, lakini kikubwa mwalimu aishi kwa kipato chenye heshima, kwa kujenyua mafao yake yote anayopata na haki zake. Lakini kikubwa ndugu zangu ni kuwatoa walimu katika mikopo ya kausha damu. Leo kila mwalimu unayemkuta hoi bintabani, kachukua mkopo wa milioni 10 alipe milioni 16. Hii itakwenda kuwa mwisho, kwa sababu ni sera yetu sisi kuanzisha mfuko maalumu wa maisha ya watumishi wa umma wakiwemo walimu. Sisi tunasema ni provident fund. Tutaifafanua siku ambayo tutazindua ilani yetu, lakini kwa ufupi ni hilo. Lakini jingine tukasema katika elimu ni pamoja na taasisi za mafunzo ya walimu. Kwa mfano Nkuruma itarudi Nkuruma na itakuwa Betrasi. Hatutotaka Nkuruma chuo cha walimu kikawekwe sijui kichochoro gani sijui. Huko tumeshatoka. Tutarudisha na tutaimarisha chuo cha walimu kikiwa Nkuruma, kwa sababu ni alama ya elimu katika nchi hii. Ni alama ya elimu katika nchi hii. Lakini pia tukasema kwamba katika taasisi zetu zile ambayo ni alama ya elimu, ikiwemo skuli ya Lumumba. Leo skuli ya Lumumba imekwenda kujengewa hospitali pale pembeni. Sisi tunasema ilikuwa jambo zuri, lakini lilikuwa na makosa katika uamuzi. Kuna mtu anasema tutakwenda kuipiga michi hospitali ya Lumumba. Unajua ndio ile hadithi ya kiongozi aliyokwenda kutembelea hospitali ya wagonjwa wa akili. Alipokwenda akaitiwa wale waliokuwa afadhali kidogo.
Sasa mmoja anaonekana kwamba watu wameshughulika, kiongozi kaja, yeye anacheka, hapatikani kauli. Wakamuuliza wenzake, mpaka watu akaulizwa, we vipi bwana, pana kiongozi pana, we unachekea nini? Nasema mimi si cheki bwana, napiga hesabu. Mimi hapa hospitali nililetwa na askari mmoja tu, na huu mwaka wa 3 nipo. Huyu mwenzangu aliletwa na askari 40, atatoka lini humu? Sasa alidhani kwamba na yule ni mgonjwa mwenzao. Sasa na wao wanadhani kila mtu mgonjwa kama wao.